Mahali mava imetokea sehemu yangu na mheshimiwa Peter Lochakapong. Nataka niseme ni aibu kubwa kwa watu ambao na wale tumewapatia heshima kwa ni watu wa kulinda mtu na mali yake, kutumia ile vyombo ambao mepewa kumaliza watu ambao hawana makosa katika hii area Takwen. Wale ambao wataweza kufika pale ni area ambayo kila mtu just a cosmopolitan area. Kuna village inaitwa Lorokon ya jamii ya Turkana, lakini wa Pokot pia wako ndani. Then upande wa Takwen ni mali pa KFDA na Kenichen, wafanyikazi watu wa kutoka Kenya mzima, engineers nani nani wanafanya kazi pale. Alafu sasa hii boma ambayo maskari wa jeshi walituma wakitumia ile drone, ikakuja drone, yes, ikakuja ikatwanga mpaka hata watoto wa shule, mmoja amekufa, wengine bako wako hospitali. Na sisi, mimi nikiwa mjumbe pale, tumejaribu sana wale wazee wa area hiyo, makanisa wamekuja pamoja kuweka hii jamii pamoja, mpaka inafika mahali kama kuna kitu like now, tuko na shule ya secondary inaitwa Takwel mixed second school. Ikiwa mwenyekiti atatoka upande jamii ya Pokot, ya vice chair naibu wake anatoka upande wa Turkana, alafu yule PTA chair na nini natoka sasa wale wengine wasasi. Ni kwa sababu ya heshima ile, kuona kwamba hata watoto waone kwamba watu wao wako pamoja. Hii nikizungumza hapa hivi, nimeelewa, nimejua, si mara ya kwanza kuona vitu kama hii. Wakati wa Moi alileta kitu naitwa nyundu operation, Gaiseri Telet ndiye alikuwa anaongoza, lakini hakuna matunda ambayo ilitoka vizuri. Ilete chuki kati ya wananchi na watu wa security, kwa sababu ilikuwa ni kutumia nguvu mpaka jina ya helicopter ambayo jeshi walikuwa wanatumia, tukapandika jina linaloitwa lottery. Na hiyo sasa hata ikipita watu wanaanza kukimbia, nasema hapana, hii serikali ni mbaya. Kibaki alipoingia akaleta yake inaitwa dumisha amani operation, jeshi wale walikuwa wanapiga watu ndio wanakuja kuuliza wananchi ni nini inawasababisha ninyi watu wa West Pokot kuingia Transaya. Watu wanasema hatuna maji wakati wa kiangazi. Engineers kutoka jeshi wanakuja kuchimba maji. Wakaweka hema kubwa, hata nyumba ni kidogo, ya kama hospitali. Madaktari wanajeshi wanakuja kutibu watu. Vijana wanapepo na ile malori kwenda kucheza ya kutoka Transaya, kutoka West Pokot, kutoka pande wa Turkana, Kachalipa, watu wakaingiana namna hii. Mpaka sasa huwezi kusikia jambo mbaya kati ya watu wa Transaya na watu wa West Pokot. Ni kwa sababu, lakini ile ingine ya nyundu, hakuna kitu ambayo ilifanya. Sasa huyu, hii serikali ya sasa imeingia. Hata wenyewe hata wakaribi watu, ni kutumia hiyo mashini ya drone. Kuweka bomu nandi na kukonga mali hata nukonga hata jui, mekonga busi, mekonga ayena, ama imekonga nani. Hata kuongea peke yake hakuna. Waziri alikuja mara moja upande wa West Pokot, tulifanya kwa area Peter Lochakapong, mheshimiwa Sigor. Na hiyo ni moja peke yake, alafu akaenda tena upande wa Jessica. Line moja tu hivi. Walilala alifanya hapa, akalala kesho yake kumaliza huko. Mpaka sasa hajarudi. Wale ambao wamepewa jukumu. Na unajua katika vile Mungu aliweka mwanadamu, ukiwa kiongozi na damu inamhakika wakati wako, hiyo damu yote inaenda kulaani wewe. That's why mimi najaribu kwangu kuona kwamba kila mtu yuko pamoja. Ukianza kapenguri sasa hizi ni cosmopolitan area, Wakikuyu nani nani, lakini uweze kujua nani huyu nani huyu. Hata imebidi sasa tuoe kila kabila ndio watu waingie pamoja, kwa sababu tunaona kwamba hiyo ndio raia yetu. Kwa hivyo nataka niambie serikali, especially Kindiki, kwa sababu yeye ndiye anaongoza hiyo kitu. Yeye ni lawyer, lakini inaonekana yeye anapenda fifo, watu wakufe. Jana sherekea na kupiga makofi wakati watu wanakufa. Hiyo sio njia. Na naambia hata mheshimiwa rais
tulikubaliana na tukafurahi kwamba okay, wanajeshi wakienda pale watalete uhusiano mzuri kama vile ya Kibaki ilifanya. Hata mwenyewe alikuja maombi pale Kapenguri ya makutano. Na kaidi akaambia watu kwamba hii serikali yangu italeta ninyi pamoja, watu wakapiga makofi. Kama vile nimesema yote ni kabila moja. Hatutaki kutaja, mimi mwenyewe sitaki kutaja hao ndio wamefanya hii ni serikali ndio wamefanya hii makosa. Hata Turkana hawajafanya. Hata sagire kati ya hii, kwa sababu watoto wote wanasoma mahali pamoja. Kati ya hii wenye umeumia, hata wale wengine umeumia namna hiyo. Kwa hivyo nataka niulize tu, wale security wako pale. Hii kitendo ambayo imefanyika. Mpaka wajue kwamba nani alifanya hiyo kitu. Na Mungu atatusaidia. Ili nimalize kwamba, na ndio niseme kwamba sangine ya serikali ndio inachochea hii communities. Walipeana KPR, NPR. Kwa upande wa jamii ya jirani. Akawacha hii ingine. Wewe unafikiria sasa ikiwa huyu hata watoto wako ukimpa huyu ukali, huyu mwingine usipopatia, huyu mwenye atakosa atakuja na nguvu na kunyang'anya huyu kwa nguvu. Lakini ukimpa mtu kidogo kidogo, alafu mwingine anataka kuchokoza mwingine, anambia wewe nini unachokoza mtu na nimepatia namna hii. Kama vile nasema Kibaki alikuja akaweka watu pamoja. Sasa hata kama mtu kutoka West Pokot heri yangu aingie Transoya. Ni mchokozi huyo. Nini inapeleka Transoya na kuna maji hapa hivi? Sasa hizi watu ya Tanzania wanakuja kufanya biashara pande hii. Sisi tunaingia huko tunafanya pande ile nyingine na tunafurahia hiyo amani. Hii sehemu ya chini ni serikali ndio inachochea. Na sisi serikali nyingine ni hii. Hata mimi ni namba ya UDA. Na regret kwa nini nilichakua hii. Ambayo inaletea hata sangine itafanya nisiende pinguni. Naomba msamaha.